Asante sana. Niti Power S natokea pande za Zambia au kipenda niti Mwamba Rusaka. Niliwaahidi jana kwamba nitanyanyua pikipiki hapa na kutenga begani na kuanza kutembea nayo. Hivyo napambana pikipiki 30. Naona zimeandaliwa pale, nimeziona nyingi sana. Leo madereva bodaboda wana shida kwangu. Huu ni Mwamba Rusaka. Niwaambie kwamba napambana pikipiki 30 hapa hapa. Napambana pikipiki kutumia kichwa changu. Nitanyanyua pikipiki kutumia mdomo wangu. Nitagongwa na pikipiki mabegani. Nitapita pikipiki tumboni nikiwa nimerara chini, ikiwa imebeba abiria imejaza. Nikasema hivi, nahitaji madereva bodaboda vichao walioshindikana, wanaojijua kwamba mimi najua kupiga gia hapa, inatakiwa yani waonekane hapa na waje wakiwa wanajiamini kwamba napambana na Mwamba Rusaka. Nikawaambia hivi, wakienda kunishinda kuna shilingi 50,000 ya kwao. Tutaona pikipiki na mimi nani mkali. Nimewasikia kwamba huku kuna wabishi. Mimi ndo mbishi zaidi yao. Sina mengi ya kuongea, naenda kujiandaa, narudi kupambana. Asante, sina mengi.